Huwezi ukakuta mtoto wa kike wa kitajiri analalamika kuhusu mambo ya nguvu za kiume. Na kwamba wao si wanaume sasa hivi hawana nguvu za kiume. Huwezi ukamkuta mtoto wa kitajiri analalamika kuhusu hayo mambo. Wala huwezi ukasikia mtoto wa kike wa kitajiri analalamika kuhusu vibamia. Kwanza ukimpa mic mtoto wa kike wa kitajiri anaongea kuhusu mambo ya biashara, mambo ya shule, mambo ya elimu, mambo ya uchumi, mambo ya familia. Unajua biashara sasa hivi hazijakaa vizuri, au shuleni sasa hivi walimu wakoje, si nini. Anaongelea mambo ya biashara, elimu. Ukimpa mic ashuhudie mambo kuhusu maisha, mtoto wa kike wa kimaskini. Wanaume wana nguvu za kiume, wanaume wana vibamia, atufikishi kileleni. Hawana kazi ya kufanya. Hiyo ndio kazi yao, matoto ya kimaskini ya kike. Hawana kingine cha kufanya zaidi ya hiyo. Hizo ndizo kazi zao, na hizo ndo changamoto za kazi zao ambazo wanakutana nazo kwenye hiyo kazi. Ukimpa mtoto wa kike wa kitajiri mic aongee kuhusu mambo ya maisha, anaongea elimu, biashara, mambo ya familia na mambo ya Mungu. Lakini ukimpa mtoto wa kike mic ambaye ni wa kimaskini, analalamika vibamia na nguvu za kiume. Kwa sababu hizo, tena kwa bahati mbaya zaidi, mtoto wa kike huyo wa kimaskini analalamika vibamia na nguvu za kiume hajawahi kuingia kwenye ndoa. Tayari kashachakazwa. Kila siku wanasuguliwa mpaka wamekufa ganzi. Wamekutana na za kila aina mpaka wamejua na changamoto zake. Tena nakwambia wanaume hawatufiki. Yaani sio mwanaume, wanaume. Wanaume hawatufikishi kileleni. Wanaume sasa hivi wana nguvu za kiume, si wana vibamia. Yaani wanaume wengi. Bora angesema hata mume wangu. Kwanza mwanamke mwenye akili hawezi akaingia mtandaoni akalalamika mambo ya nguvu za kiume na vibamia. Hayupo. Wote wanaotaja hayo mambo na kuongea ni malaya, makahaba. Ndio maana wana ujasiri. Tena lina confidence kabisa, yani utafikiri kuna shule ipo unaenda unasomea hayo mambo. Ukisema labda itakuwa alisomea. Sasa hiyo shule ya kufundisha hayo mambo haipo. Ni yeye na umalaya wake ndio anapitia hayo mambo mpaka anayajua. Na hajawahi kuingia kwenye ndoa tayari kashaanza kulalamika. Hafikishwi. Yaani kasuguliwa mpaka kafa ganzi. Kafa ganzi. Hiyo ndio kazi yake inayomuingizia pesa. Yaani anataka awe anaingiza pesa huko anaenjoy. Awe anaingiza pesa huko anafikishwa. Awe anaingiza pesa, yaani kakutana na watoto wa kimaskini ndio wanaolalamika nguvu za kiume, siji vibamia. Ndio wanaolalamika. Uwezo kukuta mtoto wa kike wa kitajiri anaongelea hayo maswala. Wanaolalamika hayo ni watoto wa kimaskini, kwa sababu hizo ndizo kazi zao na hayo ndio mambo wanaoyafanya usiku na mchana. Sasa wameshughulika mpaka wamekufa ganzi. Tena hayana hata aibu kuongea, yani utafikiri hayana wazazi. Yani malaya hawana aibu. Tena ninasema wanaume hawatufikishi. Na hajawahi kuingia kwenye ndoa, yani useme labda aliingia kwenye ndoa, na kama aliingia kwenye ndoa ameshatoka. Kama ana akili hawezi akasema hivyo. Ina maana anavyolamika hivyo kuna wanaume wengine anakutana nao japokuwa alitoka kwenye ndoa. Ndio nasikia anasema ndoa sio lazima, ndoa mbona hata bila ndoa tuna enjoy. Una enjoy nini? Hivi wewe bila ndoa una enjoy nini? Una enjoy kwa sababu unafanya umalaya. Usingekuwa unafanya tendo la ndoa bila kuolewa, usingesema nina enjoy. Ungeililia ndoa ili ukakutana na hicho kitu kwenye ndoa. Tatizo sasa hivi mnafanya hayo mambo bila ndoa, ndio maana mnasema mna enjoy. Lakini msingelikuwa mnafanya hayo mambo, mngeitamani ndoa. Mnafanya hayo mambo bila ndoa, ndio maana mnasema ndoa haina thamani. Mnafanya tendo la ndoa bila ndoa, mnahudumiwa na wanaume 10, 20. Wote unaona nikiolewa na mwanaume mmoja. Wakati nimezoea kukutana na Hasani mtundu hivi, Mudi mtundu hivi, siji Salumu mtundu hivi. Tena niende nikaolewa na mwanaume mmoja, Hasani nitakutana naye wapi? Salumu nitakutana naye wapi? Hasani ananihudumia, Salumu ananihudumia. Niingie kwenye ndoa niende nikahudumiwa na mwanaume mmoja. Kusitaweza mimi. Malaya hao watoto wa kimaskini ndio kazi zao, na hayo ndio masuala wanayoyafanya. Uwezo kukuta mtoto wa kitajiri analalamika mambo kama hayo. Wanaolalamika ni watoto wa kimaskini kwa sababu wapo kwenye kazi zao na huo ndio uzoefu. Alafu baadaye anakuja kuolewa haya. Haki zao zipo kwenye vikoba. Anafanya hivyo uzinzi, uasherati ili akalipe kikoba. Ili apate hela ya kununua simu, ili apate hela ya umeme. Anatumika. Hivyo unaweza ukamridhisha mtu ambaye anadaiwa. Unaweza kumfikisha mtu ambaye anadaiwa. Mwanamke ambaye ana madeni, mwanamke ilipaswa akae nyumbani asiwe na majukumu yoyote ili iwe vyepesi sana mwanaume kumridhisha. Lakini wanawake wa sasa hivi wamejiingiza kwenye majukumu na ndio maana hawafikishwi. Anadaiwa mwanamke, ana madeni, ana msongo wa mawazo, anadaiwa vikoba, anacheza vikoba vitatu na hana kazi wala biashara. Anaishi kwenye nyumba ya kulipia 600,000, 700,000. Anaishi kwenye nyumba ya kulipia kodi 150,000, 50,000, halafu hana kazi, hana biashara. Tayari kashakuwa singomaza, majukumu yamemuingia, amejifanya anajua kuhudumia mtoto peke yake. Huwezi kumridhisha mwanamke ambaye ana madeni au ana msongo wa mawazo. Yaani yeye atakuwa na mawazo, wewe unashughulika. Anawaza madeni, ana msongo wa mawazo watoto, ana msongo wa mawazo kodi. Huwezi kumfanya chochote mwanamke wa namna hiyo. Ndio wanaoingia mitandaoni wanalalamika na hawana wanaume.
Analalamika lakini hajaolewa. Sifikishi keleni. Oh, wanaume wana nguvu za kiume lakini hajaolewa. Analalamika hayo mambo. Kile malaya wewe ujasiri unaupata wapi?